Uhali gani mfuatiliaji wa simulizi za Abed bin Nasib? Leo ni kukaribishe katika simulizi iitwayo Deni la Kuzimu, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza kupata mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine za Abed bin Nasib kwa kuwasiliana na wasambazaji wa simulizi hizi, Mwenendo Media na jarida la simulizi kwa namba 0625995872. Na hii ni sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi siku ya Jumatatu. Ofisi ya kamanda mkuu wa mkoa wa Tanga, meza yake ya duara ilizungukwa na maafisa usalama watatu katika ngazi ya juu sana ya jeshi hili. Kila mmoja alikuwa ameinamisha kichwa chake chini akitafakari nini kimefanya wapokee simu ya dharura. Ilikuwa ni katikati ya mwezi Oktoba mwaka 2004. Mara ghafla mlango ofisi hii ulisukumwa kwa nguvu na wote wakasimama wima kwa msimamo wa kukakamaa uliofuatiwa na saluti kama heshima ya kijeshi. Kamanda mkuu akaribwaga faili mezani na kuwaamuru waketi katika viti vyao. Kila mmoja alitega sikio lake kwa makini sana. Kamanda mkuu wa mkoa akasema, nadhani tunajua mauaji ya mfanyabiashara aitwaye Masumbuko Mdoe. Kisha akawa anasambaza picha za mwili wa marehemu huyu kwa maafisa hawa walizunguka meza yake. Alama kubwa iliyoachwa katika mwili huu ni alama ya meno shingoni mwake kama aliyetafunwa na vampire, alama ambayo imeonekana kwenye mauaji ya mfanyabiashara mwingine wa madini huko Merelani. Kisha akawa anasambaza na picha za mfanyabiashara yule wa Merelani. Hii inaonekana kuwa tishio kubwa. Mauaji haya yamepishana mwezi mmoja tu na mpaka sasa ni mwezi wa pili, kitengo chetu cha upelelezi hakijang'amua nani mhusika wa mauaji haya wala hata mshukiwa. Hii ni aibu kubwa. Maafisa waliopo katika ile meza waligeuka na kutazamana. Kamanda mkuu akaendelea, kutoka makao makuu ya jeshi nimeagizwa kupata ufumbuzi wa mauaji haya ndani ya miezi mitatu tu, huku tukihakikisha hakuna mauaji mengine ya namna hii yanatokea katika mkoa huu. Tumeelewana? Kwa sauti ya pamoja na ya juu kabisa maafisa hawa watatu waliitika, ndio mkuu. Wakati wanazungumza haya, muuaji alikuwa akishuka basi la raha leo akitokea Dar es Salaam baada ya kukamilisha mauaji yake huko Merelani. Alikuwa ana siku tatu tu za kukaa Tanga kabla hajaelekea Morogoro. Kijana mdogo sana asiyezidi miaka 25. Mida ya jioni alipenda sana kukaa katika baa yake iliyopo maeneo ya Usagara, Tanga mjini. Aliketi na binti mrembo sana akitafuna vipande vya nyama choma huku akishushia na red wine. Binti huyu anachokijua kutoka kwa Mark ni buzi lake linalomweka mjini. Katika meza hii binti Husna hakutambua kabisa kama Mark alikuwa anapanga mipango ya kumtoa roho mfanyabiashara mmoja wa dawa za kulevya kwa wakati huo mfanyabiashara huyu alikuwa akitumia katika baa hii. Mark alijisemea moyoni, huyu lazima aende kuzimu kabla hata ya kuelekea Morogoro. Ulinzi wa mfanyabiashara huyu ulikuwa madhubuti kabisa, jambo lililomfanya Mark atafakari zaidi njia ya kumnasa mtu huyu usiku huu. Aliona gari tatu zilizofanana zikiwa zimeegeshwa pamoja. Akajua gari moja ni la mfanyabiashara yule na mawili ni walinzi wake. Mark alimpatia pesa Husna na kumuitia taxi imrejeshe kwake akidai leo hajisikii vizuri. Alipoondoka tu binti huyu, Mark alisogelea gari zile na kuzikagua kwa utulivu kabisa bila hata wenyewe kushtuka. Kisha akabaini gari moja kati ya yote lilikuwa lina ziada
Kwanza, niliwekewa vio vyeusi, yani tinted. Pili, rim zake zilikuwa zimepambwa zaidi. Tatu, gari zote zilikuwa zimezimwa, lakini hii ilikuwa ikiunguruma muda wote na isi ikifanya kazi. Akajua bila shaka hii ndiyo gari ya mkuu wao wa kazi. Kazi ikawa vipi anaingia ndani ya gari hili bila kujulikana. Maki katika baa hii ana chumba chake cha dharura ambacho ukitumia kufanyia starehe na wanawake. Hakuwa anapenda wanawake wajue wapi anaishi. Katika chumba hiki, eneo la ukutani ungekuta pana kaunta ndogo ya vinywaji ambayo ukiisukuma chini utakutana na mfuniko uliofunika shimo kubwa kwenda chini, na ndani yake kuna vifaa vya akiba vya kufanyia kazi zikiwemo silaha. Lakini ni ngumu kutambua hili uingie hapo chumba hiki. Alishaacha maagizo kwa kijana anayemwamini sana katika biashara zake, John, kusimamia hesabu vizuri, kwani anatarajia kusafiri. Huwa hasemi wapi anakwenda. Alichukua master key na viwaroki kadhaa, chupa tatu ndogo zilizofungwa vizuri juu, ndani vikiwa na mchanganyiko fulani wa dawa. Alitia ndani ya kikoba kidogo sana, kisha akaisogelea gari lile na kulifungua buti. Akakuta kuna mzigo wa dawa za kulevya. Akajua sio sehemu sahihi kujificha, maana muda wowote huenda wakafungua. Ikambidi atizame nyingine ya wapambe kujiridhisha hilo ndio gari litakalompeleka ndani ya jumba la mfanyabiashara huyu. Mark alijibanza pembeni ya sehemu ya kuegesha magari, akifuatilia meza ile ya mfanyabiashara. Alipohisi kuna ishara ya kuondoka, alijitia ndani ya buti ya gari hii. Mara akasikia milango ikifunguliwa, na baadaye safari ya kuelekea nyumbani kwa mfanyabiashara huyu ikaanza. Baada ya dakika 30, geto la nyumba hii lilifunguliwa na gari kuingizwa ndani. Muda kidogo, hata kabla hajajua la kufanya, gari hizi ziliingizwa katika banda la kulaza ndani ya nyumba hii, kisha geti la banda hili kufungwa. Maki alihisi giza juu ya giza. Aliacha muda upite kidogo. Alipotoka alikutana na paka aliyekuwa kapenya katika kidirisha kidogo sana kilichopo juu ya banda hili. Paka huyu aliparamia geti lililofungwa kwa kishindo, huku akipiga kelele za mlio wake wa paka. Mark aliendelea kumchochea kwa tahadhari kubwa sana, akihofia paka huyu asije akamgeuzia kibao. Lakini kwa muda huu aliamini huu ndio ufunguo wa kumtoa katika banda hili. Mlinzi mmoja alisikia na kuja kufungua. Paka alitoka kwa mwendo wa kasi, jambo lililo mshtua mlinzi huyu na kumfanya abaki amedua. Ni katika hali hii ya kudua ndipo Make alipomshushia jeki ya kichwa kwa kumshtukiza. Hakuweza kujizuia mlinzi huyu, alikuja chini kama gunia la viazi. Make alimdaka na kumshusha chini taratibu kwa haraka sana. Alivaa sare kisha akafungua mlango ule. Mmoja akahoji, vipi mzee? Maki alijibu kwa kujifanya kama kabanwa na kikohozi na kusema, paka, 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 manyoya yake yameniingia. Wakacheka na kuendelea na shughuli zao. Lengo la Maki la kuhofia huenda angejulikana kwa sauti yake kusikika likatimia. Maki alitambua ni muda wa saa 9 na zoezi lake linatakiwa lifanikiwe kabla ya swala ya alfajiri. Wakati akishangaa, alibaini kuwa kuna upande wa nyumba hii ulinzi uliimarishwa zaidi. Akajua huu ndio upande wenye chumba cha mhusika wake. Wakati akiwa hajui wapi ni sehemu yake, alisikia, oi wewe, njoo kwenye eneo lako. Ilikuwa ni katika mlango wa kuingia ndani ya nyumba hii. Wakati anaitwa alikuwa ameinama akijifanya kubanwa na kikohozi. Ndani ya koti lile alilolipora kwa mlinzi, aliingiza mkono kwa ndani na kutoa chupa mbili za plastiki zilizofungwa vyema. Akabana pumzi kisha akazitoboa, zikawa zinatoa hewa fulani hivi kwa kasi sana. Akazidondosha upande ule ambao ulinzi umeimarishwa. Upande huo huo
ndiko kulikuwa kuna banda lile la kulazia magari. Dakika kadhaa alisikia vishindo vya kudondoka. Akajua mchanganyiko wake wa dawa za kulevya na vidonge fulani vya wagonjwa wa akili alivyochanganya na unga wa mti fulani ambao sio vyema kuutaja ulikuwa unafanya kazi. Mwenzake akauliza, "Nini?" Akajibu kwa ishara ya kutokujua. Jamaa akahamaki sana na kuropoka, "Wewe bubu siku hizi." Ndio wakati huo huo Maki aliutumia kumpiga kitako cha bunduki kichwani na kuzira. Alifungua mlango huu moja kwa moja akaelekea upande ule uliokuwa umeimarishwa ulinzi kwa nje. Wakati huu wote walikuwa katika usingizi mzito. Kukikuta chumba ambacho kanyagio la kufutia miguu lilikuwa limedesigniwa kwa pesa, akajua humu ndimo. Alichomoa master key yake na kuichomeka na kuzama ndani na kumkuta mbaya wake akikoroma. Hakutaka kupoteza muda, alichomoa kisu chake na kumdidimiza nacho tumboni mara saba, huku akiwa amemziba sehemu zake za kichwa na kumziba mdomo na pumzi kwa mto. Alipojiridhisha amekufa, akinamisha shingo yake na kumtafuna kwa meno kwa lengo la kuacha alama yake. Alinawa mikono yake na kuzitumbukiza glavu katika choo cha chumba hiki. Akatoka taratibu akiwa amevua nguo za mlinzi yule na kubaki na tracksuit yake. Alipotizama saa ilikuwa ikimwambia saa 11 kasoro, adhana ikiadhiniwa. Alitembea kwa kujibanza mbanza kutafuta barabara kuu, kisha akaanza kutrot kama anaifanya mazoezi. Akapishana na wafanya mazoezi wengine. Najua unajiuliza, kwani Mark ni nani na kwa nini anaua? Usikose mwendelezo wa hadithi hii ambayo unaweza kuwasiliana na wasambazaji na kuungwa katika familia inayoendelea na mwendelezo wa simulizi hii kwa namba 0625 995872. Asante.